Hili ambapo familia ya Jane Kikenyi kutoka wodi ya Ilchamus, kaunti ya Baringo, inaomboleza kifo cha watoto wanne wa familia hiyo waliofariki kwenye ajali ya boti iliyotokea Jumapili kisiwani Kokwa. Miili ya wanne hao ilikuwa kati ya sita iliyopatikana Jumanne asubuhi kufuatia operesheni maalum ya kuopoa miili. Maria Nyambura ana taarifa hiyo kwa kina. Kijiji cha Oldepe, Isinya, wadi ya Ilchamus, nyumbani kwa Jane Kikenyi. Hapa waombolezaji wamefika kuifariji familia hii iliyowapoteza watoto wanne kwa mpigo. Wanne hao walikuwa kati ya saba waliofariki kwenye ajali ya boti siku ya Jumapili. Hapa Jane Kikenyi anatuonyesha kumbukumbu alizosalia nazo za wanawe Ruth, Abigail na Martha Kikenyi pamoja na nduguye Dennis. Niko na usuni kubwa sana kwa sababu ya nilipoteza watoto tatu na brata wangu, sasa wakakuwa waene mwenye ananifuata. Hata hiyo maneno ilitupata kwa mshtuko kubwa sana. Ilikuwa wanasema ajali hapana shughulika. Akitokea, imetokea. Wanawe Jane walikuwa wa chini ya miaka 14 na ambao Jane alikuwa na matumaini makubwa nao. Kwa sababu watoto wangu walikuwa wameniambia, mam, sisi tukusoma tutakupeleka kiango kingine, utakuwa tena na taabu. Kwa sababu mimi nilikuwa nategemea hao watoto, sina mtu wa kutegemea ila ni hao watoto wangu. Lakini vile walienda, tawampata Mungu anisaidie. Na Mungu atajua pahali nataniweka. Familia hii sasa imeanza mipango ya mazishi. Ni familia ambayo ni maskini. Ni familia ambayo hawana uwezo. Wamepoteza watoto wanne safari moja. Sasa tunaomba tu wahisani na serikali isaidie familia isimame. Mzigo sana. Kwa hivyo tulikuwa tunauliza tumsaada kwa serikali, watupatie nguvu hii kazi iwezekane kufanyika. Wanne hao walikuwa kwenye kundi lililokuwa likielekea kanisani Jumapili kisiwani Kokwa kabla ya boti walimokuwa kuzama. Maria Nyambura, runinga ya Citizen.